Yes, come in. Here. Habari mkuu. Salama. Nani mimi? Mimi hapa nimekuja kuomba kazi. Ndiyo. Nina certificate. Eh? Nina certificate ya uzazi. Certificate, sio certificate. Sawa. Certificate. Certificate. Kaa. Una muda gani? Mwenye kazi? Ah, tunataka nianze. Uzoefu. Sijazoea, tunataka nianze. Tunataka kuzoea ofisi yetu. Sasa kuna swali lazima nitakuuliza. Ndiyo. Yes. Ndio nikijibu naanza kazi. Yeah, unaanza kazi. Okay, sawa. Ikiwa mimba uchukua miezi 9 mpaka kujifungua, tafuta wastani wa mapenzi walioonyeshana mpaka kupatikana kwa mimba hiyo. Ikiwa mwanaume alijali mimba hiyo kwa kuleta yogurt, kumtoa out, pizza na baga. Ukipata jibu, gawanya kwa usumbufu wa kulea mimba. Ikiwa mimba hiyo ilimsumbua mwanaume kwa kutaka kusikia harufu ya hoho, ilitaka kusikia harufu ya udongo uliomwagiwa na maji, lakini pia ilitaka kusikia sauti ya mtu anayetafuna mua, yani kale ka sauti ka. Lakini pia bila kusahau, mimba hiyo ilimchukia mwanaume aliyesababisha mimba na kumpenda rafiki yake, yani mwanamke alikuwa hawezi kulala bila kumuona Fred. Bila kusahau, mimba hiyo ilitaka kusikia sauti ya jaiva, yani awe. Ukishapata jibu, tafuta wastani wa mapenzi yanayoonyeshwa baada ya mwanamke kujifungua. Ikiwa daktari mwenyewe ameshaleta kikwazo ya kwamba utakiwi kushiriki tendo, na ukifosi kushiriki tendo utafumua mshono. Ikiwa mshono wenyewe ni sehemu ya maisha yetu, baada ya kupata jibu, tafuta wastani wa kiburi anachokionyesha huyo mwanamke baada ya kujifungua. Ikiwa mapenzi yote amehamishia kwa mtoto na ameanza kukutamkia kama uwezi kupumua taratibu, usipumue kabisa, kwenye mabano, manake anataka kukuua. Niambie sasa, hapo kuna maneno mengine anakwambiaga, fumba macho nivue chupi. Tafuta sasa wastani wa maneno anayoyaongea akiwa anasugua mswaki. Basi una kazi sasa. Naomba certificate. Unajua atakutafuta certificate. Kukupe kazi unajua atakupa certificate. Nataka sasa nikajiulishe na biashara ndogo ndogo. Biashara gani? Ni kwa mfano kama hizi. Zimebana. Nini? Bagia. Unataka kuuza bagia? Ikiwa bagia moja. Toka hapa wewe. Bagia ndio kwenye unakuwa ni boss kwenye bagia. Sasa. Unaona sasa utauzia wateja bila kuuliza maswali. Unatumia muda gani kuzungusha bagia? Ikiwa kile kidai kizima kinapokea bagia zaidi ya 1000. Tafuta. Toka ofisi. Uzi mimi. Toka ofisi. Wona za nizi ofisi tunazitautia jizi. Uzi ni. Si tumeangaika, tumeaso. Wee, si jambi? Nenda bana ume, mani za isi na yo. Ah, ila interviews. Nenda. Ilika hii.